Hujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Siku mbili tu baada ya tume ya IEBC kumtangaza William Ruto kama rais mteule, Rigathi Gachagua ambaye ndiye naibu wake ameweza kueleza hatua itakayochukuliwa au kitakachotokea endapo Uhuru Kenyatta atakosa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa rais wa tano William Samoei Ruto. Akizungumza katika mahojiano katika kituo cha runinga cha Kass hii leo, Gachagua alisema kuwa ni haki ya rais Uhuru Kenyatta kuamua iwapo atampongeza Ruto kwa ushindi huo au la. Alisema hata ikiwa rais atakosa kuhudhuria kuapishwa kwa William Ruto huko Bomas, kukabidhiwa mamlaka kwa Ruto hakutaathiriwa kwa vyovyote vile kwa sababu katiba haihitaji lazima rais anayeondoka madarakani ahudhurie hafla hiyo. Gachagua alisema kuwa hata utoaji wa kawaida kwa kimombo usual handing over ambao umeshuhudiwa siku za nyuma wakati wa kuapishwa ni wa kisherehe tu lakini sio katika katiba. Alitoa mfano kwa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden ambaye sherehe ya kuapishwa kwake haikuhudhuriwa na Donald Trump lakini inafanya kazi. Nikiarejelea maneno yake, Rigathi Gachagua alisema hivi: sio lazima Uhuru Kenyatta ahudhurie swearing in ya Ruto pale Kasarani, hata ile kupeana kisu ni ceremonial tu, hakuna mahali iko kwa katiba. Yani it is not a must for Uhuru Kenyatta to attend the swearing in ceremony of Ruto at Kasarani, even the handing over of power is just ceremonial, it is nowhere in the constitution. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.